huko Mashariki ya Kati, ambapo Israel imeshambulia ngome za kundi la Hezbollah kusini mwa Lebanon, huku Hezbollah kwa upande wao ikivishambulia vituo vya kijeshi kaskazini mwa Israel. Hali hiyo inaongeza hofu ya kutokea vita kamili kati ya Israel na Hezbollah, wakati Lebanon ikitangaza vifo vya zaidi ya watu 490 wakiwemo watoto 35 vilivyotokea kufuatia mashambulizi ya Israel. Zaidi anaeleza Babu Abdullah. Jeshi la Israel limesema limezishambulia ngome kadhaa za kundi la wanamgambo wa Hezbollah usiku wa kuamkia leo, huku makumi kwa maelfu ya watu kusini mwa Lebanon wakikimbilia usalama wao. Ama kwa upande wa Hezbollah, kundi hilo linaloungwa mkono na Iran limeeleza kuwa limevishambulia vituo vya jeshi la Israel kikiwemo kiwanda cha kutengeneza silaha. Kundi hilo limesema limefanya mashambulizi hayo kwa kutumia roketi aina ya Fadi saa 10 leo alfajiri. Hezbollah imeongeza kuwa imeushambulia pia uwanja wa ndege wa Megido karibu na mji wa Afula kaskazini mwa Israel. Karibu mwaka mmoja wa vita kati yake na Hamas katika ukanda wa Gaza, Israel sasa inaonekana kubadili mkondo na sasa nguvu zao wamezielekeza kwenye mpaka wa kaskazini, ambapo kundi la Hezbollah limekuwa likirusha makombora kuelekea Israel. Ofisi ya waziri mkuu wa muda wa Lebanon, Najib Mikati, imesema kiongozi huyu atasafiri kuelekea New York, Marekani, ambapo kunafanyika mkutano wa baraza kuu la Umoja wa Mataifa kwa kile alichokiita kufanya mazungumzo na viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali duniani kufuatia wimbi la mashambulizi ya anga ya Israel nchini Lebanon. Vita hivyo vimeongeza hofu kuwa Marekani, ambayo ni mshirika wa karibu wa Israel na Iran inayoliunga mkono kundi la Hezbollah, zinaweza kutumbukia kwenye mzozo huo. Mamia ya watu kutoka kusini mwa Lebanon wameonekana kupakia mizigo yao kwenye malori wakizihama nyumba zao na kutafuta sehemu salama. Msongamano mkubwa wa magari umeshuhudiwa katika barabara kuu ya kuelekea upande wa kaskazini. Waziri wa Lebanon anayeshughulikia masuala ya dharura, Nasir Yasin, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kambi 89 za muda zenye uwezo wa kuhifadhi zaidi ya watu 1026 zimetengwa kwa ajili ya kuwahudumia maelfu ya watu wanaokimbia makazi yao kutoka kile alichokiita ukatili wa Israel. Musa Youssef ni mkurugenzi wa matibabu katika hospitali kusini mwa Lebanon. Ni mauaji dhidi ya raia wasiokuwa na hatia na wala sio mashambulizi ya kijeshi kama wanavyodai Israel. 90% waliojeruhiwa ni watoto. Majeraha yao ni pamoja na kuchomeka na kuvunjika viungo vya mwili. Ni hali ya kutisha na inaonyesha hali ya kutojali iliyopo sasa. Wizara ya afya ya Lebanon imesema watu wasiopungua 492 wameuawa, wakiwemo watoto 35 na wengine wapatao 1645 wamejeruhiwa.